Effortless na kaa fiti. Nae kwa fiti. Hata nikuwa na jibamba tu nikikungojea. Na nakuwa natuma sensi mtu pale. Eh, yeah, lakini tajibamba tu tukuwa na time. Lakini saa hii, iko na mastory mob, yani na rap. Chafia mastory mob kuku. Sizi ngoju unyambizi story. Lakini, like nikuwa na dai, tutafute kitu. Place tu hivi mechili, mekul, kinywa ka drink, nikuchafia hizo mastory. Unyambia zote. Na usisahau kuniambia zote. Ai, si zote nza kuambia. Tatoka mauja. Uji vile nimekumisi, tuende basi. Okay, tuende. Sumi, kwa watafutu umejenka mputa, mingbuna, tukama. Ashi, you found the people here. I've always been a gentleman. So, I'm going to go to the house. Then, badai. Okay, hey. Sasa. Kenda Fanta. Fanta inakuanga ya watoto. Kunye vitu za watu wakubwa kama hizi. Tony. Yeah. Nakuanga na kitanga hizi flani. Santi. Asanti. Niko okay? Niko tu sawa. Kunga mini gentleman. Wait, by the way, nilikuwa nadhani utapigia Talia. Mbona ule nipigia mimi wa kwanza? Talia. Haa, ikani kuambie, naona vile nilienda tu kampo. Udemu mistori zake nilichorea. Hai, na venye ulikuwa interested na ye? Ah, si watu, mwekaga tu na watu. Hai. Anyways. So cheers. Cheers. So, niambia sasa, kampo kumekuwa adu? Kampo, we campus. Naona vile tulikuwa tunambiwanga high school na walimu. Mulikuwa tunambia campus kuna freedom. Huko kuna freedom, alafu huko yani kuna kupati. Hakunanga ile NSG, unakazi huko home, hakuna mzazi anakulinda. Huko tu like niwewe tu na dunia, and then mabeshte, mnaenda kupati. Like kila Friday tulakanga tu ni kupati, party, party. Alafu, like unaona class, imagine si lazima hata uendange class. Unaweza kuja tu unaambia beshte yako anakusainia. Unakujanga tu wakati wakati peke yake. Hey, campus. Utu sawa. And why you sad? No, mi niko tu sawa. Sina kusikiza tu. Ama umekasirika. Mi niko tu sawa. Neza kwa nimekosea, neza kwa nimekuwa inconsiderate. Apana, huko inconsiderate. Niko sawa. Kupoa. Nilike tu. Okay, so let's get serious. Vitu ziko aje? Like, everything is okay. Mm-hmm. I mean, sasa, we just go on with how life is rolling. I mean, kitupo hapa ni, we will have a story to tell.
happy he made it. Movers, movers, put your hands up in the air, put your hands up in the air, put your hands up in the air, put your hands up in the air. Yo, Gonzela, Gonzela, about a patavilla, put your dingy, ya dingy, dinja dingy. Oh, yo, Gonzela, Gonzela, about a patavilla, put your dingy, ya dingy, dinja dingy. Oh, yo, Gonzela, Gonzela, about a patavilla, put your dingy, ya dingy, dinja dingy. Oh, yo, Gonzela, Gonzela, about a patavilla, put your dingy. Move us, put your hands in the air.